kuomba. Stretch your hands, everybody. Father, we thank you for this soil. Lord, we declare this is Kenya. We hold this Kenya in the name of Jesus. We dedicate this Kenya to you, Lord, in the name of Jesus. We declare this is Kenya. Na tunanyunyishia damu ya Yesu kwa Kenya. Katika jina la Yesu, tunabarikisha hii mchanga na tumeita Kenya. Katika jina la Yesu. Asante Bwana. Now we are going to ask our principals to come so that we have them over Kenya. Hallelujah. Please. Iguze hii mchanga. Katika jina la Yesu, tumemkabidhi Honorable Raila Amoro Odinga hii mchanga. Tumemkabidhi Kenya. Shukua Kenya. Shukua Kenya. Shukua Kenya. Shukua Kenya. Katika jina la Yesu. Honorable Mother Karoa, shukua Kenya. Honorable Karozo, shukua Kenya. Kenya ni yenu. Tumewapatia leo. Katika jina la Yesu. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Yeah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Basi nataka kumweta Juma. Juma. Twaha kwa dakika mbili. Twaha kwa dakika mbili. Wachungaji naomba turudi. Naomba wachungaji turudi. Twaha. Twaha tu kwa dakika mbili tu. Salamu alaikum.